Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 24 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi asubuhi ya leo. Tunapojifunza neno lako, enda nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mfalme wa Wahubiri. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 7 na ile aya ya 46. Neno la Mungu linasema, wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Baada ya kuwaweka wakfu wanafunzi, Kristo alitoa hubiri juu ya mlima. Hotuba hii ilitolewa kwa wanadamu ili iwe kwao sheria ya wajibu na nuru ya mbinguni, matumaini yao na faraja katika mazingira ya kukatisha tamaa. Ni baraka ya Mungu kwa ulimwengu, sauti kutoka mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu. Hapa Mfalme wa Wahubiri, mwalimu mkuu, anatamka maneno ambayo Baba alimpa ayaseme. Yeye ni hekima ya milele, aliyekuwa na Baba kabla ulimwengu haujaumbwa. Anamjua Baba kwa kuwa yeye ni mmoja naye. Matamko ya baraka ni salamu za Kristo, sio tu kwa wale wanaoamini, bali kwa familia yote ya wanadamu. Anaonekana kana kwamba amesahau kwa muda kuwa yuko ulimwenguni. Anaona kana kwamba yuko mbinguni, na anatumia salamu ya kawaida ya ulimwengu wa nuru. Mibaraka inabubujika kutoka katika midomo yake kama bubujiko la mkondo wa uzima tele uliokuwa umezuiliwa kwa muda mrefu. Kristo hatuachi katika mashaka yoyote kuhusiana na vipengele vya tabia ambavyo daima anavikubali na kuvibariki. Akiwaacha watu wanaotafuta makuu na kukubaliwa ulimwenguni, anawageukia wale ambao ulimwengu unawakataa, na anawatangazia baraka wale wote wanaopokea nuru yake na uzima wake. Kwa wale wote walio maskini wa roho, wapole, walio duni na wenye huzuni, wanaodharauliwa, wanaoudhiwa, anafungua mikono yake ya hifadhi akisema, njooni kwangu nami nitawapa pumziko. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya 28. Kristo anaweza kuzitazama tabu za ulimwengu bila kivuli chochote cha huzuni kwa kuwaumba wanadamu. Ndani ya moyo wa mwanadamu anaona kitu kizuri zaidi kuliko dhambi, zaidi kuliko tabu. Katika hekima yake isiyo na kikomo, anaona mambo makubwa yanayowezekana ndani ya mwanadamu, kilele cha juu ambacho wanaweza kufika. Anajua kuwa pamoja na kuwa wanadamu wamechezea fursa zao na kuwa wameharibu heshima waliopewa na Mungu, hata hivyo muumbaji anahitaji kutukuzwa kupitia ukombozi wao. Hotuba ya mlimani ni mfano wa jinsi ambavyo inatupasa kufundisha. Kristo alichukua hatua ya kufanya mambo yaliyokuwa siri yasiwe siri tena, bali yawe ukweli wa wazi na sahihi. Hakuna hata kitu kimoja katika mafundisho ya Kristo ambacho kinachanganya. Hakuna jambo lolote ambalo halieleweki. Alifungua mdomo wake akawafundisha. Maneno yake hayakusemwa katika sauti ya kunong'ona, wala hayakusemwa katika matamko makali yanayochukiza. Sauti yake ilikuwa kama sauti iliyotoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Alisema kwa sauti ya wazi, ya mkazo na yenye uzito na nguvu kubwa ya ushawishi. Katika tafakari zaidi anauliza, najifunza nini kutokana na njia ambayo Yesu aliitumia kuhubiri ukweli? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.